Miaka 35, kipindi kirefu kinachoweza kufuta majina, kubadilisha sura za miji na kuzika kumbukumbu za vizazi kwa Mariam. Ilikuwa miaka 35 ya upweke tangu alipopotea utotoni kutoka kijiji chake cha Shugara. Miaka mingi ya kutafuta, miaka mingi ya kutamani kurejea kwenye mizizi yake, na hatimaye alikuwa akirudi. Njiani alitarajia kuona nyuso za zamani, vicheko vya watoto na moshi ukiwaka kutoka kwenye nyumba za mabati. Lakini alipofika kwenye mpaka wa Shugara, hakuna kitu. Kilikuwa kama alivyokumbuka. Badala ya barabara yenye vumbi na kelele za watu, alikutana na ukimya mzito uliovurugwa tu na miungurumo ya upepo. Nyumba zilionekana kama mifupa iliyosimama wima, ikisubiri kuanguka. Ilikuwa kama mji wa mizimu. Miti ilikuwa imekauka, mashamba yamejaa magugu, na mto uliokuwa ukibubujika uhai sasa ulikuwa ukivuja taratibu kama machozi ya dunia. Shugara ilikuwa imekufa. Hakuna mtu, hakuna ishara ya uhai. Moyo wa Mariam ulidunda kwa maumivu, ukifunikwa na wingu zito la huzuni na maswali. Ni nini kilitokea hapa? Kwa nini hakuna aliyesalia? Mariam alitembea katikati ya magofu akijaribu kutambua kila kona, akitumaini kuona angalau alama ya maisha. Lakini kila kitu kilikuwa kimya, kimejaa vumbi na kumbukumbu zenye uchungu. Alipofika karibu na mto, sauti dhaifu ilivuta umakini wake, sauti ya kilio cha mtoto mchanga. Alifunga hatua, akifuata sauti hiyo iliyojaa unyonge. Kando ya mto, katikati ya nyasi ndefu, alimkuta mtoto mchanga wa miezi 6 hivi, akiwa ametelekezwa, akilala juu ya nguo chache, macho yake yakiwa yamejaa hofu na njaa. Hakuna mzazi, hakuna alama ya mtu yeyote kumwacha hapo. Mariam alimchukua mtoto huyo mikononi mwake, akihisi joto lake dogo ndani ya ukimya wa Shugara iliyokufa. Uwepo wa kiumbe hiki kidogo ulikuwa kama mwangaza wa fumbo. Ni nani alimwacha hapa? Na kwa nini? Kwenye ardhi iliyopoteza uhai wake, mtoto huyu alikuwa kama ufunguo wa siri nzito, siri ambayo ingefumbua fumbo la kifo cha Shugara na labda hata hatima ya Mariam mwenyewe. Hapo ndipo mzozo ulipoanzia, vita dhidi ya ukimya, vita dhidi ya mizimu ya zamani. Mariam sasa hakuwa akitafuta tu nyumbani kwake, alikuwa akitafuta ukweli. Na ukweli huo ulikuwa umefichwa ndani ya macho ya mtoto huyu mchanga, katika mji wa mizimu uitwao Shugara.